Mtazamaji, kiongozi wa chama cha Orange Democratic Movement ODM amepata mshtuko wa kutisha baada ya kupoteza tena nafasi yake katika ofisi ya Umoja wa Afrika kama msimamizi wa miundombinu ndani ya Afrika. Kulingana na habari zilizoenea katika majukwaa ya habari, Raila Odinga sasa ataondoka ofisini na sasa atachukuliwa na Auda Nepad mpya kama ilivyoelezwa na Mausafaki. Hili pia ni pigo lingine kubwa kwa Raila, kwani pia anakumbwa na matatizo humu nchini. Raila amekuwa akifanya mikutano kadhaa kupinga serikali mpya. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliteuliwa katika AU kuwa msimamizi wa miundombinu katika kipindi cha aliyekuwa rais wa Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na sasa itamlazimu kuondoka madarakani, kwani kiongozi huyo mpya ndiye atakayechukua nafasi hiyo. Nikirejelea chapisho la NTV Kenya mtandaoni, linasema AU terminates Raila Odinga's mandate as its high representative for infrastructure development in Africa. Musa Faki Muhammad says newly created Auda Nepad to take overall. Nini maoni yako kuhusu swala hii?